kuelekeza baadhi ya matatizo ambayo yanatokea kwenye flat screen. Sasa nchi 32 kama hii hapa. Hii hapa mimi ni TV yangu, ni kampuni ya LG, na ndakuonesha baadhi ya tatizo lake hapa. Alafu tunaenda kulisolve. Tatizo la hili ni kwamba kichomeka kwenye umeme kama mnavyoona hapo, inawaka, inazima, inawaka, inazima. Kwa ndo mchezo hivyo hivyo, nawaka. Lakini hapa kwenye kio haionyeshi kitu chochote kile. Kwa ndani kunionyeshe kitu gani ndani kinakuwa kimeharibika ama ufanyeje ili uweze kutatua tatizo kama hili. Okay, twende sambamba. Hapa naanza kuifungua TV. Kama unaona hapa tayari nimeshafungua nati zote. Hapo unaenda kuifungua TV. Nimefungua kama hivyo. So, unachoenda kuangalia ni kwenye motherboard, hii hapa. Na vitu vya msingi ambavyo unaenda kuangalia, ndio kuangalia IC hivi hapa kwenye miguu kama minne. Hivi hapa vya miguu minne. Na ukiangalia hapa juu kuna kuna kitu fani kama cheupe hivi. Sasa hicho kitu hicho hivi vitu vyeupe hivi ni viko sehemu nyingi. Zipo kwenye TV kama hizi, pia zipo kwenye laptop. Kwa hiyo hivi hapa vinasaidia kupoza hizi IC ndogo ndogo hizi. Zinasaidia kuzipoza. Zikipata moto zinazipoza. Lakini nafika muda hizi waga yanakauka au kama sio kauka, basi utashangaa mtu alifungua akafuta kibaya akayafuta yako bahati mbaya. Kwa hiyo kifuta hizi zikifutika, ama mtu mwana kama hapa zinafutika tu hivi. Kwa hiyo vitu kama hivi hapa ni kimi phone nikifuta hivi alafu nikafunga TV lazima tafanya matatizo kama hapo. Iko pole inaonyesha makwaza na waka na kuzima kwa sababu nimefuta hivi na nili haya mafuta ambayo yanakupo haya juu. Kwa hiyo unachoenda kukifanya wewe, unatafuta njia rahisi, lakini kuna kama unaweza kupata vitu kama hivi inakupa ndo vizuri ukawekea, ama njia rahisi unaweza kutafuta dawa ya meno Colgate yoyote ile unaenda kupaka. Kwa hiyo mimi nitafanya hivi, nenda kutoa hizi kwa sababu hizo naona zimekauka. Natoa zote. Natoa kabisa zote. Natoa na huku pia natoa. Kwa sababu naona zimekauka kabisa, zimekuwa kavu. Kwa hiyo zikiwa kavu ni sawa tu na mtu aliyefuta kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ndio. Kwa mimi nitaweka dawa ya meno. Dawa ya meno nitaweka ni kama hii, lakini sio lazima iwe hii. Naweza kutumia dawa ya meno yoyote ile tu ambayo nimetumia dawa ya meno. Kuenda kupaka zile IC zote ambazo uliona zina vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo tunaenda kupaka. Hakikisha umefuta vizuri kabisa, umefuta vizuri. Tena ikiwezekana unaweza ukachota kamswaki ukasugua kabisa, kwa sababu hapa naona. Kwa hiyo nichukue pesa na mswaki, mimi mswaki wangu hapa. Naenda kufuta kabisa. Lakini unapofanya mafuta inabidi uwe makini. Usije ukafuta hizi kwenye ukaanza kuharibu kazi sugua kabisa karibu njia. Kuna unakisha tu haya tu mani ya ndo yanayofuta isiguse hizi. Ili plastiki isiguse.
unena unafuta vizuri kama hivi. Kwa kushafuta vizuri kushafuta, umeona kiko vizuri kabisa unafuta. Unaenda kupaka sasa dawa yako ya meno sasa. Kwa tunaenda kupaka, tunaenda ya kwenye ya kwanza hapa tunapaka. Ya, hapo nana nimepaka kwa koti. Ya, kama unavyoona hapo nimepaka kote kwenye zile IC ambazo zilikuwa zime rangi yake huko zimekauka. Kama nimepaka zote. Kwa kishapaka kama hivyo then tunaenda kujaribisha kuwasha. Kwa hiyo unarudishia cover ili hapa. Kuwasha TV yako tena kwa mara nyingine. Wacha mweke hapo. Okay, tuta kuwasha sasa hapo. Kama unavyoona hapo TV yetu imewaka. Na ya TV ishawaka hapo. Kama unavyoona imewaka na ipo tayari kwa matumizi. Ipo tayari kwa matumizi sasa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo ukiona TV inafanya kama vile inakupigia tu hapa indicator, inakupigia tu indicator hapa alafu haiwaki, ujue inakosa shida. Ndio kama hiyo ambayo nimeelekeza, kwa sababu TV inatakiwa ina imewaka moja kwa moja kama hivi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa kama kuna shida nyingine ambayo nitaona kwenye TV nafaa kuelekeza next time, ndawaelekeza. Lakini simple kwa tatizo kama hili hapa, basi ndio hivyo. Mimi ni Kenny Ali, ni follow kwenye Instagram yangu kama Kenny Techy. Pia subscribe hapo chini.